Ila kitu nimejua. Dadako alikuwa hapa juzi. Uongo? Kweli. Uongo? Kweli. Kama mapenzi angeko kwa nyumba. Changa mitofali. Naona kama umeniekea ndumba. Lakini sijali. Ah! Mjio kwangu. Nepo mkono. Hii ndiyo dawa. Hii ndiyo dawa itakayo msaidia. Dadako. Pamoja na PJ. Pamoja na nani? PJ. Pamoja na PJ. Manake huyo kijana.